Wewe ndio unajifanya bingo kupeleka wake za watu. Hivi uone kama umri unakwenda wewe mtoto wewe umerogwa. Shangazi. Naomba unisamehe. Jordan. Ina maana unakuwa na lazima wanawake ndani mwako. Kwa nini unataka mtake kuniamrisha mimi jambo ambalo moyo wangu kabisa haujakabiliana nalo? Mimi ni mwanangu. Hajaoa. Lakini kabisa upande wangu sijapendelea kuoa. Jordan, alikuwa ni mwanaume hataki mawasiliano yoyote na mwanamke yoyote. Lazima nipate pesa nyingi na mimi niwe tajiri kama wewe. Na ili apate pesa hizo hapo anahitaji msaada wangu. Yuda alikuwa karibu sana na Yesu. Si ndio Wakristo wanasema? Chumbani kwangu na taulo. So many shida na lala. Jesus. Ule mwanaume haeleweki. Ni wana Jordan. Mke wangu ana 4 days mimi simuoni nyumbani. Kumbe yuko hapa mke wangu. Jordan. Kwa sababu sikutegemea na yule mwanamke kabisa sifahamu. Nimekuwa kwake. Kani tukana. Yani kanambia mwanaume mwenyewe sielewi. Jaribu hata kumsikiliza shangazi yule ni mama. Ikiwa jambo lolote ambalo unataka kukusudia kumfanyia mwenzako ulio njema au baya, ukishamshirikisha mwenzie, basi jua kwamba hapo kuna siri tena. Nashindwa kuelewa ni nani ambaye yuko nyuma ya mpango.